Hello everybody. Huu ni Soya. Kuna watu wengi sana wajainiona. This is me, fresh and bright. Yeah, nimesema nifanye hii video to address three vitu tatu. Newcomers, mzunguko, safaya na bodaboda, vitu nne. Ni vitu nne. Wacha tuanze na wale watu wapya. If you're new to us, asanti. Asanti kwa kuja. If you're new to us, asanti na asanti kwa kuja. Before I go there, nisahau kuambia. Hii ni shop yangu. This is my shop. Hapa ndipo nauzaga, mimi uza battery za gari. Acha nikuonyeshe. This is what I sell. Ni mingi. Every battery is different. Hiyo ni Mustang, Ford Mustang. Ni battery ni mingi, size mbali mbali. Ndizo uza. Nauza mpya. Nauza mzee. And that's what I do. Yeah. Before I started this job, running this shop, nilikuwa nimeajiriwa. Then corona came. Sisi sote tukasimamishwa kazi. Hakuna US, hakuna mtu alifutwa job. Nikusimamishwa, tulisimamishwa. Sisi sote tukasimamishwa kazi. Gavai katulipa. Sijui ni nini. My phone is acting up. Gavai katulipa. And I used to do this job part-time. Before corona ije, I used to do it part-time. I used to do it on Saturday and Sunday. Sometimes on Saturday and Sunday, sometimes naifanya. Yeah, mekufa. Better battery. Sometimes Saturday and Sunday, sometimes Saturday nafanya overtime kwa my regular job na kuja Sunday. Sasa wakati corona ilikuja, kila mtu akasimamishwa. Na wakati corona ilikuja, hatukuwa tunajua how it's gonna go. So tulisimamishwa sote. Hakukuwa gavai kwa imeanza kutupatia pesa at that time. Sasa mimi nikakimbilia nini, akaka job kangu. Kale nilikuwa nafanya. Kuendaenda, aturudi job, gavai kaanza kunini kutupatia pesa. So gavai katupatia pesa wale watu wote walikuwa job. Amerika mzima ilipewa pesa mingi sana. Sasa in the meantime nafanya hii job. But before I used to do a part time. Sasa juu nafanya full time hapa. Nikaona hii, I was leaving so much money on the table. Actually, I ended up making more money than I would have been if I was working. That's why I ended up leaving my job. Job yangu niliambiwa nirudi April this year. April this year nikakataa, nikaambiwa nazaiweka. So I do this full time. And without corona, that's why I always say, corona was a blessing for me in disguise. Without corona, singejua hii job ilikuwa na pesa hivyo. Juu mimi, my target market, the reason I started this job, kulikuwa watu wakitaka beta, hakuna shop zimefunguliwa on Sunday za beta. Sasa mimi nikaifanya a weekend job, especially Sunday. Sasa ukiangalia kwa Google, I'm the only one open. Hakuna mtu mwingine open. So that's why I was making my money. I'm on the only one open. Sana kuja saa to usiku, na charge beta, na ziosha, bra bra bra, vile I'm supposed to do. Sunday nafungua, twende kazi. Yeah, so corona, when corona came, I started doing it from Monday to Sunday. Juu Sunday siyezi funga, juu my original clients know me from Sunday. Sasa, the reason I opened this job was Sunday. Sasa nikianza kufanya Monday through Saturday, I'll be just like the rest of the people. And in business, you have to be different. You have to be different. Ili upate market yako. You have to do things different. That's how business works. Siyezi kuja ni kukopi. Then you are competing for the same customers. I have to be different. Ili nipate my edge, the edge. One edge, one step before you. Ili nipate your customer extra. You get. Yeah, so corona ijaisha, wakati watu walianza kurudi job. Mimi nilitoa job yangu, I got called back in April. Nikamwambia waeke job yao. So this is what I do. Sasa mimi uza beta. Na nina haso ingine ya maroli, inalinyatagia pesa. Nina haso zingine za online marketing, sio marketing business, MTAC.
on an account inaniletagia pesa. Nina to hustle hapa na hapa, nina to hustle hapa na hapa. But that's what I do. But that's beside the point. But just I wanted to introduce myself to wale awanijui. My name is Oya. Hii ni shop yangu. The shop is not expensive. $630 a month. Hiyo sio pesa mingi in America. Hiyo ni pesa kidogo. And yeah, this is what I do. Yeah. Oh yeah. Yeah, what up? Balance. No. No, remember I told you I don't have them. That's why my batteries are on the floor. Until the truck comes in. I don't know when the truck is going to come. Yeah, so that's what I do. So, kwa wale watu wapya kwetu, nashukuru. Wazalendo, I take pride in Wazalendo. I really do. I take a lot of pride in Wazalendo. Ubaya wetu ni most of the Kenyans wanataka wakija, wanaomba, wanapewa hapo hapo, like immediate gratification. Hautapata hiyo in Wazalendo. Hautapata immediate gratification. So be patient, be patient, be patient, be patient. Ukija kwetu lazima uparticipate in mzunguko. Two consecutive rotations. Hii ishe, hiyo ingine ianze, ukienda kuchukua proceeds zako, which is like another 8 weeks of the second rotation, tunakupatia loan yako ya kwanza. And our starting point is 10K. Ilikuwa 1K wakati tulianza, we've evolved, sasa 10K. Ndiyo tunapatiana. But you have to participate in mzunguko. And we have a lot of advantages, most of them listed on our website, mkopo.org. And the biggest one, nina customer na nipigia. The biggest one is that we don't look in your CLB, and we trust you. We trust you. Give me 1 second. Yes, I apologize for that. Ni customer anataka kujua kama tuko San Bernardino. I mean Apovare. Ni toka San Bernardino. I mean Apovare. I live in Pocono, Apovare. So, hata my train of thought amechafua. Siju niliku wapi. Oh, ukija. 10K is our starting point. If you're patient enough, you have to participate in 2 rotations. Then we'll put a 10K. From 10K, that ends the fatia newcomers. Newcomers ni kwa nataka wajue hivyo. Once you come to us, be patient. Don't expect miracles. Participate in mzunguko. At the end of the second rotations, or towards the end of the second rotations, hata usije kwa inbox yangu. Ukija ni fine. I don't take offense. Lakini ikifika saa yako ya kuchukua the proceeds of the second rotation, mimi nitakwambia, hey, you are eligible to borrow. 10K is your starting point. Na hizi ndizo payment plans zetu, bra bra bra. Tupatie ID yako, tupatie KRA yako, and we done. We don't do anything with them. We just store them for record keeping. We don't look in CRB. Huko tulitoka. Tulitolewa na Uhuru. Uhuru Kenyatta alitoa kila mtu. Tara. Sijui kama branch walitolewa. Kila mtu walitolewa huko na mjinga Uhuru. So we don't look into your CRB. We don't report you to the CRB. Sawa, ukipata 10K, ukitaka kutoroka, hiyo shida ni yako. Shida ni yako. Ukiona nikikupatia 10K, ujue nina mingi. Watoto wangu wataenda. Watalala njaa. So shida ni yako. Trust me the same way I trusted you. And I trust you're gonna pay my loan on time. You atuulizagi pesa mingi, profit sio mingi, and you'll be good. Trust me. Be patient, and just watch how it works. Then I wanna address where Wazalendo is heading as a business. Sahi, especially the last 2 months, nimepata loan request mingi.
sio loan request, loan increases. Wale watu wananiuliza, they have loans. They have loans. Some have 100, some have 50. Loan increases, nimepata request mingi. Karibu half of the crew wameuliza loan increases. Wazarendo is a one-man show. By that, I mean, siendi kwa bank, kukopa, na mkopesha. I don't do that. That's zero work. Ni profit yangu, ila inakuja kutoka from my hustles, na iyekaka kwa mzunguko. That's where the money comes from. I do not have personal loans. The only loan I have ni ile nilipewa na gava, inaitako PPP, Paycheck Protective Program, wakati nini iliingia. Inaitakoaji corona, wakati corona iliingia. Kila mtu akona biashara, alipewa hiyo loan. Some people got much. Mimi zangu zilikakiretiwa, nikapata 298,000 US dollars. Hiyo ndiyo loan gava walinipatia juu ya corona to protect the people who work for me. I have three truck drivers. So they had to the government has to protect their job. Wakanipatia hiyo loan. Mimi, if I go 18 months, bila kuwasimamisha kazi, hiyo loan ni pesa yangu ya bure. Sitalipa. Those are the terms. If you don't let them go, lay them off, because laying them off is more expensive for the government than me having them on the job. If I don't lay them off, hizo pesa sitalipa. I've already gone a year, whole year. Miezi mingine kadhaa, hizo pesa ziwe zangu. So I don't have personal loans. I have a mortgage, I pay mortgage. So Wazarendo, I pay for one of the truck is on a car payment, one of the my trucks. But guys, zangu personal hazina loan. I try to stay away from loans. Loans zinaniumizaga pahali. I'm not saying having a loan is a bad thing. Lakini saa hii, I'm in at a stage. Na mimi nikichukua loan, inaniumiza badala inisaidie. Unless somebody is gonna come out of somewhere and nikopeshe milioni mbili in US dollars, then I don't need a loan. Kaka loan kadogo kananiumiza and I don't need it. Lakini kama kuna mtu anakopesha milioni mbili in dollars, milioni tano, then we can sit down and talk. And they don't like juu ya corona wakopeshi. So Wazarendo is a one-man show. Sasa mimi sikopi pesa ili nipate pesa ya kukopesha. No. Hiyo ni kupoteza wakati. I make profit. Hizo pesa nazieka kwa Wazarendo. So the last couple of months I've received a lot of loan increase requests. A lot. When I say a lot, I mean a lot. I've received a lot of loan increase requests. Na nikaambia watu, give it time. Juna angaliaga. Kila mtu, the people who are eligible, mi niliwapatia. Those who are not eligible, niwaambia nini? Wagoje. Those who are eligible, mi niliwapatia. And the request was so many. So, Wazarendo, 2022, Wazarendo is heading in a different and a better direction. The ule person ana minimum by 2022 kwetu atakuwa nakopa around hata 50, sasa hivi wengi wako kwa 50, atakuwa nakopa around 75 to 100. Wale walianza na sisi kitambo na wamefanya zile vitu zinafanya wapate hizo madeni kubwa kubwa. We have 163 borrowers. Wale wana current borrowers, wale wana kopa kutoka kwetu. On average, out of these 163 borrowers, ni moja tu, loni yake ni milioni moja. Moja. Kuna mwingine, loni yake ni 1,800. Uyono wa pidi. Awa ingine ni 250, 150, going down. So, out of these 163 borrowers, tuna 103. So it's going to be 200 and something. 103 who joined us with a new mzunguko. Awajaanza kukopa. Wanaingia sasa kukopa. So it's another 103 or 90 something. Wale walikuja na rifalo.
And thank you guys for giving me referrals. Hizi referrals za mzunguko. Hizo ndizo zimetujenga, you know. I appreciate it whenever you refer someone to mzunguko, but next year I'm not going to be taking new participants. So kama una mtu wa kuleta, mleta saa hii ili nijipange mapema. Next year nina budget kubwa sana, kubwa. And I want to fulfill that. It's a personal budget, sio budget ya mtu, ni personal budget yangu. And I want to fulfill it juu nataka franchise ya Boda Boda iwe kubwa, which I'll talk about. Na nataka sina, nimesema hapo kitambo, the minimum nataka wale watu wamekuwa na sisi for a while, nataka iwe yao wanakopa 100,000. So let's say you have 200 candidates 2022, 200 candidates, like kila mmoja wao anakopa 100,000. That's 20 imeenda. So wale watu wote walikuja kwa my inbox kuniomba loan increase, niliwaambia wagoje, na their waiting period sio kubwa. Their waiting period ni kama 2 months. Wakipata proceeds of their mzunguko watapewa loan zao. But you have to be eligible. Your loan has to be 10 months or more old. You pate. Yeah, that's the policy. Siyezi bend. That's the policy. Your loan, from the time you receive a loan increase, it has to be 10 months or more ili upate loan increase. Na loan increases, hiyo ni kitu ingine ni nataka kuongelea. Wakenya wana, I think Tara iliharibu watu. Tara was there to destroy than to help. And that's my personal opinion. Tara ilikuwa inakupatia, I think the highest loan I've ever had from Tara, from someone, is 25,000. Sijaisikia more than that. But Tara ilikuwa inakopesha 3,000, 5,000, majority of people. 3,000, 5,000, ata 10,000 ina push. 3,000, 5,000. Na vile wa Kenya wamezoea, Teacher Wanjiku said it best. Hii nitalipa, iongezewe, nikope. That is a terrible idea. Nikikukopesha 3,000, at the end of the month unalipa, unapewa 5,000 or maybe 4,500, unakopa. That is a terrible idea. Wazarendo does not work that way. No way from me. Wazarendo tukuna kuanza na 10. Zamani tukua tunapatia 1,000. Wale walianza na sisi kitambo 2016 wanajua. Sasa hii ni 10. So nyinyi mnakuja wapi ya? Mna bahati. It used to take you a long time to get that 10,000. Sasa hii ni 10. Tukikukopesha 10,000, ufikirie utailipa next month ili upate loan increase. No, uta borrow the same amount. Because I do not look at you can afford to pay it off. Hiyo ikusaidii. I look at how can you maintain the payments over a long period of time. That's what I look at. See, nikikukopesha kesho, leo, ulipay in 3 weeks. That does not prove like you can afford to finance that loan. Pengine sahi, I'll give you an example, una pesa za kulipa rent. Seme rent yako ni 15,000, una pesa zako za kulipa rent. Na una loan ya Wazarendo, 10,000. Easy, but I'll repay rent. Kwanza unalipa Wazarendo. Yes, it happens. Kwanza unalipa Wazarendo. Unajua Wazarendo haita kulet down. Then tunakuinkrisia. Unaenda juu. Next month, tuseme tu mekupatia 15,000. Next month, your rent is still 15,000. Na pesa za rent huwa gazi kosi. Next month, unachukua hizo 15,000 za rent. Unalipa Wazarendo. Loan inaenda juu. No. You don't work that way. Sisi tunakupatia 10,000. Either ulipe kesho kutwa, ukilipa yote utapata another 10,000. Ukilipa tena utapata another 10,000. Ukifanya hivyo within 10 months, then I'll know you can afford this loan. But sitaki unilipe hizo pesa mingi.
to be honest, utakuwa unajiumiza. Na mimi sitaki kuumiza clients wangu. Mimi nitakupatia 10k. Wewe lipa pole pole. 1250 or 24 months 629. At the end, if you pay on time, trust me, nitakupatia increase with that 629. Hiyo 629 ulikuwa unalipa, I'll still give you an increase. Sitaki kuona tukinipatia machapa mob, ati nadhania ndio itanifungua macho. No. I look at the longevity. All right, huyu client amekuwa royal na sisi, payments zake waga zinalipa on time, zikichelewa analipa fee. Na siendi kukimbizana na yeye. Those are the things I look for. Siangalia ati client akikopa, oh, analipa right away. That means anachapa. No, it doesn't work that way. That's a random. It's the wrong term. Can you sustain the wrong term? Can you sustain the wrong term? Kuja kwetu, be patient. Participate in two mzunguko rotations. Pewa 10K. Lipa mdogo, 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 mdogo. Kama unataka kupata the fastest loan increase, lipa within 10 months. Lipa within 10 months. Mi nitakupatia increase. Kama budget yako ikuruhusu, which is very much okay with me. That's why we have different payment plans. Chukua ile you can afford. Na ikiisha, I'll still give you a loan increase. Sita kuambia, wewe ulikuwa unalipa 6. Wewe ulikuwa unalipa 629 ron ya 10k. Wewe unaonekana wewe umesota. No. We do not judge. Actually, that helps you. That helps you. You can afford it. The fact that you can afford it makes you a viable candidate to the next loan amount. You know, the fact that you can afford it makes you a viable candidate to the next loan amount. Lakini si ati udhania unanipatia machapa mob ndio utapewa. No, it never work that way. It never worked that way. It will never work that way. But the end of we look at the longevity. Kama una pesa, chukua loan ile umepewa, lipa within 10 months. After the end of 10 months, kama sikupati increase, niambie, hey, I thought niko supposed to receive an increase. Utapewa. And mimi niko hapa kutengeneza chapa, mimi niko hapa kutengeneza do, nitakupatia. So that's one. Hawa ananiambia nini? So that's one. The next one ni participate in mzunguko. Always participate in mzunguko. Here is the thing that people never understand about mzunguko. I'll go to the sapphire category. Mzunguko means every weekend, every Saturday, there is a certain amount of money utatupatia. Tuseme uko category ya 600 every week. Is it denim? It's denim, I think. Tuseme uko kwa category ya 600 every week. Unipatie na uko na deni ya 10k. Nipatie 600 this Saturday, 600 next Saturday, 600 the third Saturday, 600 the fourth Saturday, which now comes to a month. In that month, unalipa deni yako ya 1,250. Ulikuwa umenipatia 600. All combined, 600 four times ni 2,400. Yes, 600 four times ni 2,400. Plus 1,250. Yeah, inanionyesha already we umeamoka, we unado, you know. Because that one month umenipatia karibu 4,000. That one month umenipatia karibu 4,000. Zimetoka kwa mfuko yako. Umenipatia. So when I got to review my loan increase, and our loan increase is very simple. You're either gonna get double what you have. Na kama what you have is more than 50k, utapata 50k, an increase of 50k. Tuseme sasa hii loan yako ni 10k, chances are utapata 25k. From 10 upata 20, unapata 25k, because I like it to be 25, 50, 100, 150. That's how I like it to be. So, I mean, you got
10k, chances are utapata 25k. 25k yapo ndipo our own increase policy doesn't work. You're supposed to get 20, but me takagi iwe 20. Juu sasa ukitoka 20 utaenda 40. Takagi vo mimi nataka iwe 10, 25 from 25, 50 from 50, it can go 75 or 100. Usually most of the time you get double of what you had last time. And if we take 10 months, we take 10 long months kukusoma rada yako ili tuone kama uta you can afford these things. Sasa kama mwezi unanipatia 4000, either you are participating in mzunguko, you paying your loan on time and you saving 208 savings aitupatiagi pesa. That's one thing for sure, aitupatiagi pesa savings ina offset ile profit wewe ulitulipa una plow back. That's what saving does. So if you wanna participate in it, that's entirely up to you. Aitupatia hii pesa, and if I can save a nickel, trust me, I'll be happy to save a nickel. Kama utaki kuparticipate, it's all on you. If you participate, you plow back what you had paid us. Na tunapatia na 4,500 every year, but next time it will be reduced to 2,000. 45 ni mingi. At some point, tukiwa na watu wengi, it will become a money, and we cannot sustain it. Juu ni mingi. Sasa ukija, sasa tuseme umefanya hizo vitu zote, ukija kupata increase. Mimi nikakupatia, tuseme ukona 10k, nikupatia 12k increase ya 2,000, hiyo ni kucheza bana. Hiyo ni kuonyesha hata sisi ya tuko serious. So you come from 10, you get 25. Ukifanya mambo vile zinafanikana, you get 50. The trend goes, you get 100, 150. From there it goes 50, 50, 50, 50. Except wale watu wa Sapphire. Kuna, before mwaka ianze this year, before hii mwaka ianze, we started in the Sapphire group. Ni mwaka au ni last year? I don't remember. I think ni hii mwaka, before hii mwaka ianze. Nikaambia watu, I think ni hii mwaka, because it was supposed to be six rotations. I think ni last year. Nikaambia watu, I think in last year September, nikaambia watu, if you participate in Sapphire, it was a new group at that time. Continuously, if you participate in Sapphire continuously, in January 2022, mimi nitakupatia nini? Loan at 250, which is a big rip. From maybe, say you got 50, umeparticipate, nitakupatia. Lakini wale walikuwa 50, say you waka 150. Because I was gearing towards there. Nikaambia watu utapata nini? Hiyo loan ya 250, which I expect to honor. Watu wa Sapphire, wale wako eligible. If you are not eligible, you know yourself. If you are eligible, you know yourself. If you participated continuously on this 379 every week category, Sapphire category, continuously back at the end of December. January kija, nidai your loan, because you are eligible for it. Now already nishajipanga. 3 months ago, I calculated how much I needed to satisfy that promise. Na kakuja 5 point something, I think it was 5.3 to satisfy that promise. So already nishajipanga na hiyo. Hiyo iko. Kama you are not eligible, mimi nitakwambia you are not eligible because of A, B, and C, na utapata. If you are eligible, utapata. Mimi promises zote nisha sema, I fulfilled them. Yone promise si nashinda wa kufulfill ni ile ya mdomo wa kusema naenda choo. Na siyo yeye inaenda choo, kitu ingine inaenda choo. That's the only promise I'm unable to fulfill. Anything else, yeah. So Sapphire watakuwa sorted. Wale wame save, I think they are 18. Wale wame save continuously and they done what needed to be done, I think they are 18, watakuwa sorted. So hapo ndipo wazalendo iko. Then I have to go to, alright, before I got there. Sasa hawa watu wa Sapphire, ukishika hizi pesa, 250k ni pesa mingi. Usipuuze, ni pesa mingi. Ukishika hizo pesa,
invest them in something that will make you to progress financially. Invest them in something that will make you progress financially. Usizipuze. Yeah. Kama sahi boda boda, on average, nalipaga 137K. Pa boda boda, no. Is it 137K? Boda mbili, because I buy in sets of two. Wakazi na ni cost 304K. Boda mbili, 304K. Kama ni TVS, Honda Bajaj, Bajaj Boxer, Honda, kuna Honda in a very expensive, there are three bikes, very expensive. TVS, Bajaj Boxer, na Honda. Hizo mbili ni 304K. One is 152, I think, 152. My cost, lazima nilipia insurance, lazima niweke GPS tracking monitor, hizo vitu, na lazima nilipia dealer atupatiagi bure, lazima nilipia dealer. So, ukipata 250K, kama unataka haso ingine, ingie kwa bodaboda. Bodaboda ina pesa. But, patia boda yako, mtu, you can trust. Ni kama gari. Mi, biashara ya magari, hata sitaki karibu na mimi. Biashara ya magari. And before, nataka kuongelea mambo ya boda. But before I go to the bodaboda, nataka kuambia watu, why it pays to be a good person. Why it pays you to be a good person. Kenya ina wizi. Na watu wengi, they think the only way you can become rich ni kuiba zangu au kuiba za mwenzako. That's the Kenyan's mentality. They think the only way you can become rich ni kuiba zangu au kuiba za mwenzako. But that's not the case. Boda boda was never my idea. Listen to me and listen to me carefully. Boda boda business was never my idea. This is what happened. I have a client. Jina yake ni Ruth. I have a client. Alikuwa nakopa pesa kwetu. Alianza kukopa 250 for a long time. Very long time, way back. Because she's always been a good client. Alianza kukopa 250K. I think she was like the second or the third person kukopa 250 kutoka kwangu. Sasa alikuwa nakopa 250K, anaenda nanunua boda boda, ana finance. Do you understand? Anaenda nanunua boda boda, ana finance, anapatia mtu mwingine, wanamulipa, anakamkopo kake, anakopa kwangu, because our interests are really low. Anakopa kwetu, anaenda, watu wanamulipa, wanalipa hiyo boda boda, anapata hiyo pesa, analipa deni yake. That's what she used to do. But akawa na customers wengi. And now I'm experiencing the same problem she was experiencing. Customer wakakuwa wengi. Sasa akawa na, and that's why it pays to be a good person. Akawa na hiyo hustle ni nzuri, but I cannot manage it juu na itaji pesa mingi na hiyo pesa sina. Ama kama ako nazo, pesa zake ziko, kama zangu ziko, hapa na pale. So you cannot concentrate everything on one hustle. So she approached me. Akaniambia, hey, so hapa nina hustle, this is what I've been doing. Mimi nikikopa pesa kwako nanunua kaboda, da. Na saa hii inanilemea. Si ati inanilemea juu watu wanalipi, watu wanalipa, but the demand is so high, I cannot satisfy the demand. Mimi, because I've already trusted her from vile analipa madeni zake na relationship yake na yangu, I never even questioned it. Alikuwa na boda saba. I want to say seven. It might be six or seven. Sikumbuki. I kona boda saba. My memory, me, that's why I write a lot. Because I have to go to the point of reference. Do my memory yangu sikuizi. Siju kama ni uze. Sio nzuri. But she had boda bodas. I want to say seven. If it's less, it's six. Apo. Nikamuza. Ay, niambia kusui job. Na niambia, mi nakopesha watu bike. Wanalipa weekly. This is how much they pay. Blah, blah, blah. Lakini, the capital has to be huge. Na mimi sina, na you gonna talk on if you're interested. So akaniuzia nini? Akaniuzia biashara. Akaniuzia hiyo biashara yake. I'm not gonna talk on the terms of vile aliniuzia how much.
hiyo ni private information, sitaki kusema. Akaniuzia. The idea was hers, akaniuzia, na kwanza nikanunua hizo boda boda zake. Nikamwambia, let me buy these boda bodas, nione vile watalipa, then I'll make up my mind. From there. So nikanunua hizo saba zake aliko nazo. Nikanizinunua. The same price she bought them. Na akabauzia. Nikazinunua. So I was just taking whatever she would have taken. Wakaanza kulipa. Saturday, every Saturday. Watu saba. Every Saturday. Akaniambia, nina watu kama 20 wanagojea nini? Tuwapatie boda. Juu the competitor ni watu credit na zao ni very expensive. Sasa unaona, sasa yeye ana struggle kupata hiyo 152. Nilikuwa nimesema two bodas cost me 3 or 4. Two bodas 3 or 4. Awa saba nikaona wanalipa wiki ya kwanza, wamelipa wiki ya pili, wamelipa wiki ya tatu, wamelipa wiki ya tatu, nikaanza kuwanyorosha. So I started funding the program. She runs the business. I don't run the business. She runs the business. It was her idea. She runs the business and she gets commission. She gets commission out of it. Kila boda anauza, anapataka commission yake. On average, she gets 45 to 60K every month. On average. 45 to 60K every month. On average. Yeah, she runs the program. I fund the business. And she gets commission. Sasa unaona, sasa hiyo idea ilikuwa yake. Sasa unaona bado anatengeneza nini? Pesa. Because I cannot be able to manage the program. Hata nipende nispende, I can't. So she gets her commission, anapata zake, na mimi napata zangu. So that's why I was saying it pays to be a good person. Sasa boda, it became so good. Boda franchise, it became so good. Sasa most of my money are focused there. Sasa hii tuna boda. I want to say 62. 60 or 62. Tuko hapo. We are in that range. Nataka ziwe 100 by the end of this year. And by the end of 2023, ziwe 362. 65. The days of the calendar. Every day we tunapatia na moja. Every day tunapatia na moja. So, yeye anatengeneza zake commission na mimi natengeneza zangu. Mimi, if you have a good idea, mimi uwaga, I don't deny. And it's going to benefit both of us. Na kuna mtu mjanja between us. You know, I'm all for it. So, boda was never my idea. Nikikwambia ni my idea, I'll be lying to you. It was never my idea. And next year, budget yangu ya boda ni kubwa sana next year. Kubwa sana. Ndio nataka, I want a branch. Right now in Kitui. I want a branch. Nitoke Kitui. Si kutoka, nikae Kitui na niende pahali pengine. I want to go to three places. At the river and Thika. At the river, utaona Lucy, ameacha kufanya hii kazi yake anafanyaga. That position will be taken by somebody else. And at the river, afanye vile Ruth anafanyaga. Tuna kama tutapata watu wa wapya wa boda huko. Because boda inalipa. Inalipa vizuri sana. Inalipa vizuri sana. Beautiful. Mtu anakopa leo. You don't have to wait 30 days to get the first payment. No, 7 days. Boom, payment. Another 7 days. Boom, payment. Another 7 days. Boom, payment. Hiyo kitu waga. Very sweet. Very sweet. Sweet song to my ear. So, tutaka Kitui. Kitui tutaitoka. Tutaka Kitui. Because Ruth ako Kitui. Rusia shapata training. Ako at the river, ataka huko, tutaenda huko. From there, tutatoka at the river, tuende Thika. Kuna mtu nitapeleka Thika. Atafanya hiyo job Thika. Then as the business grows, who knows, wengine hata tunaenda Mombasa and everywhere else. You know, jupali kuna mtu wa wazalendo, huko tunaenda. You know, all she has to do is, mimi nijiorganize, nijipange, kifedha. Have to ingie, tuone how things are gonna work. But boda, is where wazalendo is heading. Mambo ya loan, atutaacha itakuwa, but I'm not taking new people after 2022 loan wise. Tunaenda na hawa tuko nao. You understand? So if you have to refer someone, refer your person right now,
if you have to refer someone, refer your person right now. 2022 atuchukui watu wapya, pesa zote tunazipeleka nini pande ya boda. Hii ni watu hawa tuko nao. Mimi waga si disappoint, si disappoint. Tutaenda nao juu. And then down the line pengine tutafungua tena. But right now I just want to focus on boda. Boda ndizo zinaleta pesa, zinaleta pesa mzuri sana. So if you have to refer someone, refer them right now. So that's why I said I expect a huge surge this year. Juu tutafunga hiyo mpaka. Na mimi unajua nikisema kitu nimesema. Tutafunga hiyo mpaka 2022. The entire 2022 atuchukue mtu mpya. 2023 nione vile mambo ya boda inaenda, you know. Yeah. Tuko hapo. So and asante sana kwa wale watu wameuaga wana refer watu kwetu. You know, I can't thank you any more, you know. You see, we don't advertise. We do not advertise. Wazalendo advertisement dollars goes towards the referral. Ukirifa mtu, tunakulipa. You know, we don't advertise. Na wewe ukirifa mtu, make sure you explain all the groundwork. Wacha kurifa mtu, mwambia waenda hapa, aja na news za maswali simple. Those maswali you should have addressed a long time ago, you know. Yeah, you sometimes I don't have time. Personally, I don't have time. Na my right hand man person ni Lucy. She can only take so much because ana haso zake zingine. Wazalendo is not her only job. Ana job zingine. So everybody you see working for Wazalendo, ana job zingine. You know, Daisy ana job zake za hairdresser. Mimi nina job zangu za hii shop. You know, Ruth she's an accountant. Ana job zake zingine. So Wazalendo is part time for almost everybody. So if you refer someone, can you please do us a favor and explain the background? Mwambie ukiingia Wazalendo they expect this kuna na hivi na hivi na hivi. Akija na au mpeleka kwa website yetu itampatia it's going to answer most of his or her questions, you know. So ili akija ana maswali hizo, maswali simple. Maswali simple zinaudhi na wewe utalipa referral. Kwani unataka kulipa? Just do a little legwork na utalipa na referral. Come on, do a little legwork. Explain to this person. Ju sitaki kumwambia oh you have to participate in mzunguko aone kama anakoniwa. He trust the person trusts you more than trust me because I'm a stranger to that person. At that particular time I'm a stranger to them. Akisikia kwanza lazima alipe, anasikia hey, hapa naona nikikoniwa. So, do the legwork for us, please. Yeah, the video became too long, 42 minutes. That's a lot, you know. The video became too long, but I needed to put this one out. Thank you. Thank you, guys, and thank you for watching.